Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV? Leo ikiwa ni siku nyingine tena ndani ya mwaka 2019. Hii hapa ni Sunday Show ambayo ninakuletea mimi wako Sala Sultani, ambao hii ni Sunday Show ya kwanza toka mwaka 2019 unaanza kuingia. Na leo tuko maeneo ya beach ambako leo kuko na event imeandaliwa na watu wa Bidibadu ambayo inajulikana kama Clean Up Beach. Na leo hapa tuko na wakaka ambao wako smart kabisa na wapo tayari kwa ajili ya hii event, na tayari tunaona wameshaanza kujihusisha na event kamili. Bwana, mambo vipi? Mambo poa, mimi naitwa Victor. Na hebu tuambie, katika hii event ya leo ulipata wapi taarifa za kwamba leo kuna Clean Up Beach ambayo imeandaliwa na Bidibadu? Okay, tulipata message kwa kampuni yetu inaitwa Kenya Kite Surfing School, whereby tunadeal na water sport. Tulipata message na director wetu anaitwa Mr. Goodluck Shamala, ambaye aliinvitiwa na Ashim ambaye anahusika na Bidibadu, kuambia kuwa tunafaa tujumuike na wenzetu leo ili tufanye usafi kwa beach yetu hapa Diani. Na kwa hii siku ya leo wewe katika katika ile invite yako katika hii siku ya leo, umeyapokea vipi hayo mapokezi ya huu mwaliko? Okay, kivyangu mimi kibinafsi nasema ni shukrani kubwa sana kwa organization ya Bidibadu na ushirikiano wetu katika hii siku ya leo, kwa sababu ukiangalia beach yetu ya Diani hapa ni chafu sana. Watu wengi wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kufanya holiday hapa, alafu wako na drinks zao ama wako na vyakula. So wakikuja beach, they just throw you. If you look at me, unaweza ona chupa kama hizi za maji. So mtu akisha kunywa maji yake anaacha chupa kwa beach, then like that hizi chupa zina pollinate environment. Then hii environment ikikuwa clean tutapata wageni zaidi, lakini environment ikiwa dirty then tutapata magonjwa mengi, tourism industry tarudi chini. Okay, hebu turudi upande wa pili huku kwa kaka mwingine. Bwana kaka, mambo vipi? Fresh sana, vipi? Hebu niambie, huu mwaliko wa leo umeupata wapi? Well, kwanza mimi sio huko Tanzania Excel yangu. So bishti yangu Hashim ndo alipost Facebook, and then ikahappen kwa round for vacation, so I had to show up. Na katika huu ujio wako hapa na kwa mazingira kwa ujumla ulivyoyaona kwa leo, na tumeona tayari umeshashika ki dustbin kwa ajili ya kutia uchafu, na hebu tuambie katika hizi harakati ambazo wewe umeanza kufanya usafi toka time ambao umefika, kitu gani ambacho umekigundua? Well, watu Mombasa especially like Bidibadu na hizo makampuni zimejitolea hapa, like ni watu wanapenda usafi and then they care about their environment, unajua. Okay, nilikuwa expect watu watakuwa wengi kushinda hivi, sana shinda watu wako wapi, lakini wenye kidogo tuko bado tutazidi ku make sure like environment imekuwa clean. Ile mazingira yetu, si ndio? So lazima we care about our environment and we just love it and we go green about it. Yes. Na labda nikukumbusha kidogo, mwaka 2018 2019 Diani ndio ilikuwa beach bora Afrika. Hili kwako ulilipokeaje ukilinganisha na hii siku ya leo? Well, it was amazing. Unajua, ndio maana niko hapa for vacation, kuenjoy hii beach. Ndio maana sikwenda beach nyingine, ndio maana sikwenda country nyingine ama place nyingine, ndio maana niko hapa. Yes, so it was good news for me. Neno moja kwa watu wa Diani pamoja na government kwa jumla. Tupende mazingira. Environment, it is like we are made of what is surrounding in us. So hakuna haja like kwenda place nyingine kusafisha just for PR, for show off, ilhali like hapo kwetu watu si kusafi. So ni poa pia kusafisha kila mahali tuko, mahali kwa nyumbani, beach, mahali kwetu kwa kazi, usafi ni usafi. Ushauri wako kwa serikali ya Diani pamoja na government ya Kenya kwa ujumla? Okay, upande wangu naweza sema ni maoni sana. Mimi nimefurahia sana kwa sababu ya siku ya leo. Vile kampuni nyingi ambazo zimejitolea ambazo ziko located hapa Diani kuweka mazingira yetu safi, kwa sababu bila mazingira safi tutapata magonjwa mengi sana. Na ningeomba serikali ama watu wote ambao wataona hii program ule ambaye ana uwezo wa kukuja kutusaidia ili kitu isiwe tu just one day event and then iwe ni done, iwe ni kitu inaweza kuwa inafanyika regularly, so that hii beach yetu ikuwe clean, so that tunaweza boost tourism industry. Yeah.
Na mtazamaji wa Jimbo TV, hawa ni watu ambao wamekuja kushirikiana pamoja na Bidibadu Restaurant, Bidibadu Entertainment pamoja na watu wa Diani kwa ujumla na makampuni mengine kwa ajili ya kufanya usafi, ambayo event hii inajulikana kwa siku ya leo kama Clean Up Beach. Hebu tuende tukaangalie mazingira mengine yanaendaje huko kuhusiana na usafi huu wa leo wa beach. Na mtazamaji wa Jimbo TV, safari yetu ya Clean Beach hapo ambayo safari yetu ile ya Clean Beach ambayo imeanzia kule Neptune, lakini sasa imeweza kuishia hapa ndani ya Bidibadu Restaurant. Na tuko na mwanamama hapa. Hebu kwanza tujue hali yake ya safari ilipoanzia, machovu na vipi. Unajisikiaje kwa sasa? I am truly excited to be part of the Bidibadu beach cleanup. It's a best because we truly have a beautiful beach, and doing this exercise representing Nimojoy Pinky Beauty Shop, I think we should not stop here. It should be a day-to-day activity. Na tumeona katika hii sijui niseme ni huwa inafanyika mara kwa mara, lakini ni mara chache zinaanzishwa na ni mara chache kuanzishwa na kampuni kama hizi za beach ama kampuni nyingine. Mara nyingi huwa inasapotiwa na serikali, lakini leo tumeona kampuni ya binafsi imeweza kusupport kitu kama hii. Kwa upande wenu wananchi, mnasemaje ama mnaliongeleaje hili? Okay, I truly appreciate Bidibadu for taking the initiative to pick it up and clean up the beach, because it's not just Bidibadu, but it will involve other hotels so that we have a beautiful beach. I think a few years ago it was voted the best beach in the world, so we should maintain that. Thank you. Huyo alikuwa na mwanamama. Hebu hujatuambia jina lako nani na ulikuwa unatokezea pande za wapi? Okay. My name's Joyce Wangoi Kamau. I represent Nimojoy Pinky Beauty Shop. These are shops based here in Diani. Na mtazamaji wa Jimbo TV, huyo alikuwa ni mwanamama kutoka pande hizi za Diani. Hebu tuendelee kujua mengi zaidi kwa upande wa watu ambao walijihusisha katika huu upande wa Clean Up Beach. Dada, mambo? Jambo sana. Kwa majina yako unaitwa nani? Naitwa Gloria Nyambeki, mkazi wa Diani Beach. Hii safari yako ya leo ya kufanya usafi, umejisikiaje? Actually it was very nice. Nimejisikia vizuri sana. Kawaida nikitembea kwenye beach huwa naona plastic, lakini ukibeba hakuna mahali pa kutupa. So ndio manake leo nikaamua nijiunge na kila mtu tuokote uchafu, na actually I hope tutakuwa na beach safi after this, and watu waache kutupa takataka. But it was very awesome. Imeanzishwa hii Clean Beach ya upande wa Diani, na tumeona 2018-2019 Diani ilikuwa ni beach bora in Africa. Je, mmeanzisha hii ili kuweka mazingira safi zaidi ama kuboresha zaidi? Ikatokea 2019-2018 nafasi hii kashika beach nyingine, mtajisikiaje? Tutasikia vizuri sana, kwa sababu ni vizuri beach zingine zione tunachofanya alafu waige, na beach zote ziwe safi. Beach ndio inatupatia chakula, samaki, kazi zetu ziko huku, tourists wanakuja huku kwa sababu ya hii beach. Actually tuna enjoy maji, so ni vizuri tukiweka iwe safi. Nini ushauri wako kwa serikali pamoja na hii kampuni ya Bidibadu Entertainment pamoja na Bidibadu Restaurants iliyoanzisha hii kampeni? Kwa mwanzo wacha niseme asante sana kwa Bidibadu kwa kuanzisha huu mradi wa ku clean beach. Tuliona mwaka uliopita na huu mwaka, na waendelee hivyo hivyo, na serikali inaweza waomba labda watuweke dumpsters kila mahali kwa kila beach access, kwa sababu mtu akiokota uchafu kwenye beach, labda ulianguka ama imeletwa na maji, awe na mahali pa kuwekelea. Na wasupport Bidibadu, wasupport hata kama ni t-shirt hiyo maji, kwa sababu tumepatiwa free water, tumepatiwa t-shirts, na hii mradi iendelee, beach iwe safi.
Asante. Huyo alikuwa ni mwanadada Glory kama sikosei. Alikuwa anasema appreciate sana Bidibadu Entertainment pamoja na government ya Diani kwa ujumla. Hebu tuende tukaangalie washikaji wengine wanatuambia nini kuhusu na Clean Up Beach ambayo ilianzishwa na kampeni hii ambayo imeanzishwa na Bidibadu Restaurant katika pande hizi hapa za Diani. Na wao pia walikuwa watu ambao walioshiriki katika hizi kampeni za Clean Up Beach katika huu pande wa Diani nzima. Hebu kwanza na wao tuende tukawajue kwa majina yao, wanaitwa nani na wamesupport vipi hii kitu kwa upande wao kama as a group ambayo wao pia ni watu ambao tuseme wanaishi katika beach na biashara zao wanafanyia katika maeneo ya beach. Mambo vipi? Kwa majina naitwa Jared Mkua na nafanya na Lantana Galo Beach. Nashukuru kwa ile mpangilio umefanyika leo wa kuzoa takataka katika bahari, na naona itapromote mambo ya tourism zao ikiwa safi. Inaonekana iko safi na watazidi kwa wanakija. Na kwa upande wako dada, kwa siku ya leo unajisikiaje katika hii kampeni ya Clean Beach Up? Kwa majina naitwa Abigail Mwapaga. Naona mimi kufanya cleanliness si mbaya because ina support tourism na pia cleanliness ni muhimu. Kwa hivyo mimi nashukuru, tuendelee na moyo huo. Kaka, kwa upande wako tumeona hii kwa upande wako tumeona hii Diani ni beach bora barani Afrika kwa mwaka 2018-2019. Na hii kampeni imeanzishwa kama sikosei na Bidibadu toka last year. Kwa upande wako wewe una support vipi hii kitu? Kwa majina ni Jackson Wambua na kutoka Lantana Galo Beach, na kulingana na huu usafi wa cleanliness ya beach nina support iendelee mara kwa mara kwa sababu iweze kufanya wageni ili waje kwa wingi na wakitembea watembee mahali ambao ni wasafi ambao hapana uchafu. Na tuendelee kupata mengine zaidi kutoka katika hii group ya Lantana Beach. Na hapo nikielekea kwa kaka, moja kwa moja nikuulize swali jingine. Hivi ushauri wako kwa serikali, unawashauri nini kuhusiana na usafi wa mazingira kwa upande wa beach? Nini kiboreshwe zaidi? Kwa majina naitwa Joa Jumba. Mimi kwa upande wangu naona beach ikiwa serikali itatia mkono, nguvu na bidii, ndio tutapata ile mchangamano wa kuwa tukiwa pamoja, tutashirikiana, tuweze kuweka beach yetu safi ili tupate wageni wengi sana tourism. Na haya ndio alikuwa maoni ya group ya Lantana Beach ambayo iko katika pande hizi hapa za Diani, na wao walikuwa ni watu wamoja ambao wameweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika kampeni hizi za Clean Beach. Tuende tukajua mengi zaidi kutoka katika uongozi mzima wa Bidibadu Restaurant. Wao waliwezaje mpaka wakafikisha hii kampeni imeweza kutimia. Na mtazamaji wa Jimbo TV, kama nilivyokuambia kuwa lazima tuende tukauone uongozi wa Bidibadu, watueleze kampeni hizi za Clean Beach zilianzia wapi na ilikuwaje mpaka wakaweza kufanya hii Clean Beach ikafanikiwa kwa siku ya leo. Kaka, mambo vipi? Asante sana. Mimi jina langu naitwa Hashim. Mambo poa. Na hapa Bidibadu wewe ni kama nani? Naweza kusema kama ni mwanzilishi wa Bidibadu, kama CEO. Ya, upo kama CEO wa Bidibadu, lakini hebu tuambie vizuri hizi kampeni za Clean Beach ilikuwa kuwaje mpaka ukaamua uanzishe hii Clean Beach, au kitu gani ambacho kimeweza kukuvutia wewe direct ukaamua ufanye hiki kitu? Kwa kusema kweli, beach letu la Diani is one of the best beach in Africa. Tumevutiwa mara kwa mara kila mwaka, na kusema kweli like we have a lot of people coming down kwa kila kutoka nchi nyingi kutembelea beach letu. Kwa bahati nzuri mbaya tunaweza kusema kuna a lot of like plastic on the beach ambao wengi wetu katika wenyeji wa huku hawatilii maanani jambo kama hili ambao lina athari kubwa, lakini kwa upande wa environment kama hii yetu ya upande wa bahari, maana ina affect paka wanyama, maana baada maji yakipanda yanachukua zile plastic zinakuwa disposed katika bahari yetu.
so at the end of it ina affect kama kina samaki, kina turtles ambao at the end of it it's affecting them, and later it's affecting us also, because everybody's here to see the beauty of the beach, and when they come wanaona kama vitu kama hizi zina happen kwa beach yetu na kwa athari kwetu pia, kama tunaonekana kama tumelalia mashikio wazi. So for me I got motivated because nimeona kwamba everybody, because this company leo imeinvolve watu wote. Nimejaribu kumezungumza na ndugu zetu wa community ya Diani, kutoka mfanya biashara wa Ukunda, muuzaji tomato, watu wote, yani we had a big group coming together. Haikuwa yani watu hususan, it was like everybody played a role, and I'm really grateful for that. Na Diani tumeona ni mara kwa mara barani Afrika imekuwa ikiongoza kuwa best beach in Africa. Na hebu tuambie faida gani ambazo wewe umezipata kupitia mwaka jana 2018 2019 Diani imekuwa best beach in Africa? Kusema kweli, yani upande wangu kama mwanabiashara imetuletea, limetangaza jina letu kwa upande wa Afrika Mashariki na ulimwengu mzima, na imezidi kuleta watalii wengi yani upande wa Diani. Hata mwaka huu we had really lots of clients, na tunashukuru. Hata ukiangalia the restaurant is full of a lot of tourists, na if you walk around the beach like also the lot of tourists all over the world, imeamsha mwamko mpya upande wa utalii, na kwa hivyo imetuletea faida kwetu sana. Nini maoni yako kwa wakazi wa Diani, wafanyabiashara pamoja na serikali kwa ujumla ya Kenya? Nafikiri katika serikali yetu na community yetu, nafikiri imeleta mwamko mpya wa kuwa tunaweza kuwa kitu kimoja na kuendeleza utalii na kuleta watu wengi waje walivisit eneo kama hili lenye mavuto mazuri katika hii nchi yetu ya Kenya. Na nafikiri next time pia tunafanya every month this community charity beach cleanups, so itaendelea kila mwezi. Tutapanga at the end of it we need to clean it more, because today tumesafisha, tumetoa karibu tani karibu 10 za plastiki. Hata kuna video utaona za lori zikiwa zimepakia plastiki nyingi, na hatukuweza kuondoa kila kitu. Nadhani we need to do this more and more beach cleanup, so be able to secure our clean environment. Na mtazamaji wa Jimbo TV, huyo alikuwa ni Hashim ambaye ni mmoja wa mwanzilishi wa Bidibadu Restaurant ama Bidibadu Beach. Na kwa upande wake nadhani umesikia maoni yake kwako. Tunza mazingira yako hasa kwa upande unaoishi. Hii ilikuwa ni Sunday Show pamoja na Jimbo TV. Ulikuwa nami wako Salha Sultani. Tukutane next week.